bara guy. Ai lakini anazidi, anazidi. Ndio safi, amezidi wala. Guy, dada yenu mnatushikashika aje? Mambo. Mambo ni mtu wazana. Kama nyinyi warembo aki. Na kama niko na disease kubwa. Tenda chini. Kama niko na disease kubwa, sawa. Ah, tolea hivi baba. Bye. Sawa, chekiana nataka kukol, sawa? Alichukuliwa na gari. Alionekana na nani kwanza? Mzee mwingine huko alimuona. Hey, mtu hiyo ni serious. Ona huyu. Nasema nini? Ni mtani yangu, hakuna mtu ananiambia anga sawa. Ni nani? Mimi ndo right hand man wa Gaddafi, sawa? Kati Gaddafi. Eh. Na sio tunaongea anga hapa ni nini? Acha na mimi. Hit man.